kesho wala hata juma ijayo, nitaendelea kuishi kwa siku nyingi. But if God says, Pastor Chris, take your bag, let us go. So I will take my bag, I walk with the Lord Jesus Christ. Lakini kama Yesu anasema, Pastor Chris, chukua bag lako twende, nitachukua na naenda na yeye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I want to thank Pastor Yan, Namshukuru mchungaji Yan, Pastor Musud, mchungaji Masudi, Pastor Dennis, and all of us today. mchungaji Dennis, na kila mtu mahali hapa leo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The day we came, we had in the evening hours from 2 Kings chapter 10 verse 15 to 17. Siku ya kwanza ambayo tulikusanyika hapa siku ya 5 jioni, tulizungumza katika kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya 10 na mstari wa 15 hadi 17. Who can remember the message? Nani anaweza kumbuka ujumbe ambao tulizungumzia siku ya kwanza hapa? Are there anybody can remember the message? Hakuna ambaye anaweza kukumbuka ule ujumbe? I can remember. Okay. Thank you. Asante, naweza nikakumbuka sana. You know, every time we believers, we need to start our walk with the Lord Jesus Christ. Unajua wakati wote sisi waumini lazima tuanze mwendo wetu pamoja na Bwana Yesu Kristo. You woke up, you start with the Lord Jesus Christ. Unapoamka, amka pamoja na Yesu. Everything you do, you start with the Lord Jesus Christ. Chochote ukifanyacho fanya pamoja na Yesu Kristo. So that when you go home, you will not remember what is read from the Bible. Ili kwamba unapoenda nyumbani uwe kama unakumbuka yale ambayo What has been told by the pastor. Yale ambayo mchungaji alikuambia uwe umeikumbuka. Yesterday morning we heard from 1 Corinthians chapter 1 verse 10 to 13. Jana asubuhi tulizungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ngapi? Moja. Sura ya kwanza kuanzia 10 hadi 13. The same message like the one of the other day. Ilikuwa tu ujumbe ambao unalingana na ule ambao tulisikia siku tulio. The evening we had another messages. Na jana usiku pia kulikuwa ujumbe mwingine. We thank God for that. Na tunamshukuru Mungu kwa God hilo. bless those who have been speaking. Na Mungu awabariki wote ambao walinena. Today we are going to speak from Ephesians chapter 4 verse 1 to 6. Tutazungumzia leo katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi 6. Somebody can read for us. Tunaweza tukasoma. You have little time. Tuko na muda mchache sana. Tunasoma katika Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa kwanza hadi 6. Ephesians chapter 4 verse 1 up to 6. Ephesiens chapitre 4 du 1er au 6e verset. Biblia neno la Mungu inasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu. Bwana mmoja, imani mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Amen. Amen. One God, one Spirit, one Lord. Amen. Mungu mmoja, roho mmoja. Paul gave this message when he was in prison. Huu ni ujumbe ambao Paulo alitoa alikuwa katika kifungo. But still he was in chain and he was able to give the message to the people. Alikuwa amefungwa lakini bado alikuwa na ujumbe wa kuwatumia watu. The message is for all of us today. Na huu ujumbe ni kwa ajili yetu sote leo. Because he spoke of the living Christ. Kwa sababu anamzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yu hai. That's what I said, we should walk with the Lord Jesus Christ in our life. Na ndio maana nimesema lazima tutembee pamoja na Kristo maishani mwetu. When we have the calling of the Lord, Unapokuwa na mwito wa Bwana, we should ask the Lord Jesus Christ to be with us. ni lazima umwambie Bwana hakuwe pamoja na wewe. We suffer because of our faith. Tumeteseka kwa ajili ya imani yetu. Amen. Faith is a very strong foundation of the believers. Imani ni msingi mkubwa kwa waumini. Without faith, we cannot stand firm. Bila imani hauwezi ukasimama imara. But you lay your faith, the foundation of your faith on the Lord Jesus Christ.
lakini ya muhimu sana ni kuweka msingi wa imani yako kwa Yesu Kristo. Everything we put on the Lord Jesus Christ. Kila kitu unakiweka pamoja kwa Yesu Kristo. Without that one, then our faith is useless. Kama ufanye hivyo, imani yetu kumbe itakuwa ni bure. He said, love others. Inasema kupenda wengine. At a time, somebody was saying, the two commandments, love God, love your neighbors. Siku iliyopita kuna mtumishi alituambia hapa, umpende Mungu na upende pia jirani yako. If you don't love your neighbors, you cannot love yourself. Kama umpendi jirani yako, First of all, love your neighbor, then you'll be able to love God. Hawezi ukasema unampenda Mungu au unampenda Mungu na umpendi jirani yako. Penda kwanza jirani yako alafu utampenda Mungu. And he says, let us keep in unity, the spirit in unity. Na akasema pia hacha tuishi na roho wa umoja. When we are not together, we fall apart. Kama hatuko pamoja kweli ni kugawanyika. But when we stand together, Lakini wakati tunakuja when we pamoja, stand firm, kama tunakuja pamoja, we remember in the Acts Apostle when Peter was arrested, the Christians, the believers were united together praying to the Lord Jesus Christ, and the angels came and released him from prison. kumbuka katika Matendo ya Mitume wakati And because Petro of their alikuwa faith, anafungwa, wa mitume walikuja pamoja wakaomba Mungu na imani moja, na alafu Mungu akatuma malaika na Petro They akafunguliwa. have the bond of being together. Yaani waliitwa kuwa pamoja. Yesterday we were discussing with other friends here Jana tulikuwa tunazungumza about the love of Christians. kwa ajili ya upendo wa Wakristo. That sometimes we Christians, we profess our love. We profess that we are Christian, but we don't love each other. Mara mingi sisi tunajiita Wakristo lakini hatuna upendo. When somebody fall into problem, say, that is Chris. Let police take him away. Wakati mwenzako anapata shida unasema huyo ni Chris, acha polisi mchukue We peleke mahali anapenda. don't mind of being togetherness. Yaani tunajikuta kama hatujali kuwa pamoja. We were saying, Tulikuwa tunasema the Muslims, brothers, tunaonaka hapa nje Waislamu they love themselves. wanajipenda wanapendana wale watu. When something happened to one another, Kama mmoja kati yao anapata shida, you see, they support each other. wani wataungana mkono. They support each other every time. Na wakati wowote ule lazima wakuje pamoja kusaidiana. There are any rich man, a Christian man or a Christian woman who has supported somebody else? We don't do that. Ni vigumu sana umpate Mkristo ambaye ana hela ama iko na mali mingi akusaidie wengine. Ni vigumu sana. Hatufanya hivyo. We need to have the bond of being together. Amen. Even though we are poor, but we are not poor, we are in spirit of God. Hata kama tungelikuwa hatuna kitu lakini tuko na vyote kwa sababu tuko na roho wa Mungu. Because the Lord Jesus Christ is with us. Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo yu pamoja nasi. He called us to himself Peke yake ndiye aliyetuita so that we can be in that hope together. ili kwamba tuje tuishi pamoja. So that we can walk together Ili kwamba tutembee as pamoja believers, kama vile waamini. as a born again Christian. Kama vile wazaliwa wapya wa Kristo. But sometimes the storms, Lakini wakati mwingine upepo, the wave, unakuta mawimbi yanakuja. the walking is so tough. Unakuta hata kutembea mambo yanakuwa magumu. You cannot go ahead and say, no, Unasema hapa siendelee. I'm going on. I don't like to suffer. Sipendi kuteseka. It happens sometimes. Wakati mwingine mambo kama nayo yanatokea. But let us keep the bond together. Lakini hacha tuje pamoja. That's what Paul is telling us today. Na ndio ambayo Paulo anatuambia What the leo. Bible is telling us today. Biblia inatuambia hivyo leo. We are one in faith. Tuko wamoja katika We are imani. one in baptism. Tuko wamoja katika We are one in Christ Jesus. Tuko wamoja katika Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. One God, one Father. Of Mungu all. mmoja na Baba mmoja. And He is above everything. Na yeye ndiye kwa juu ya yote. He cares for everybody. Na yeye ndiye anatujali. He listens to everybody. Anasikia kila mtu. When you look at Psalms chapter 91 verse 1 to 4, Ukisoma katika Zaburi sura yake ya 91 ama 91 kuanzia 1 hadi 4.
whoever abides in the Lord inasema ya kwamba kila yule anayekuwa ndani ya Bwana shall live in the shadow of the Lord. lazima atembee katika kimvuli cha, Shall live in the shadow of the Almighty God. anatembea katika kimvuli cha Mungu. Shall walk with the Lord Jesus Christ. Anatembea pamoja na Yesu Shall Kristo. be in the refuge of God. Yani tuko katika kimbilio letu ni kwa Bwana. In the fortress of God. Yani tuko tunatembea kwenye yani mapito yake. God himself will make us together. Ndiye aliyetufanya tuwe pamoja. We need the love of God. Tunahitaji upendo. When we go from here, we should not forget that we are together. Tunapotoka mahali hapa, tusisahau ya kwamba tuko pamoja. When the children were singing here, Watoto when we walipokuwa were wakiomba, praising the Lord, tulipokuwa tukisifu Mungu, when I think back, I shed tears. wakati nilipofikiria mambo yaliyopita, kweli machozi How yamenitoka. God saved me from everything. Kuna gisi Mungu How God helped me from different situations. kuna gisi Mungu aliniokoa na kanisaidia kutoka hali tofauti. In this time of coronavirus, Kwa huu wakati ambao tuko na hii shida ya we corona, lost so many of our people. tunajua wandugu wetu wengi. There is a wonderful lady in Sweden. Kuna mama mzuri sana hapo Sweden. That lady, because I have another church in Sweden, when I go there, I sleep in our house with her family, with her husband, with the children. Huyo mama kwa sababu tuna kanisa huko Sweden, Take care of everything. na lala pamoja na familia yake na ana kabisa ananijali. But next tomorrow, the body will be flying to Uganda. Lakini kesho yake hapa mwili wake utahamishwa na kupelekwa Uganda. It is very sad. Kweli inaumiza. She passed away. Amefariki. She did not die with the coronavirus. Akufa na corona. The doctors were confused. Hata madaktari walikuwa kama wanachanganyikiwa. She fell and she broke her back. Alianguka na akavunjika mgongo. It was because she worked so hard. Kwa sababu alikuwa anatumika nguvu. They said, okay, in December last year will be operated. Na wakatamani kwamba wamfanzie operation mwaka uliopita mwezi wa 12. But they said, no, wait until January, then coronavirus came in. Wakasema subiri mpaka mwezi wa kwanza, baada ya hapo corona nayo ikafika. Then she fell sick, was taken to the hospital. Wakati alipopatwa na magonjwa zaidi wakapelekwa hospitalini. Then she became okay, came home and back to the hospital. Ikakuwa kama anakuwa vizuri, anarudi nyumbani tena, anaenda tena kanisani. You know what's happened? Unajua kilichotokea? When she was returned to the hospital, Wakati aliporudi hospitalini, the family called. familia wakaita. The doctor said, oh, your wife is doing well, she's eating, she's doing well, we shall give the phone to her later. Mume wake ndio aliita, wakasema iko vizuri mke wako na acha tumpatie simu. After 1 hour they called, the lady's telephone does not work. Then they call again, they call. Later they took the phone. Ikakuwa kama wanaanza kuita hadi kwa mwisho wakapokea simu. Then no doctor could answer it. Somebody gave to someone gave to someone. Then the last doctor says, hakuna mwenye angepokea simu na kuongea, ikakuwa kama vile wanaanza kupokezana simu. said once your wife passed away. Na kwa daktari wa mwisho akaamua basi amwambie ukweli, sorry, mke wako amefariki. And the children, they organized cake for her mother home, and the husband collapsed, was taken to the hospital. Na kwa kweli ilikuwa vigumu kwa watoto nyumbani, hadi mume wake ilibidi azimie na akapelekwa pia hospitalini. Then later they said she died because of the low blood pressure. Na kwa mwisho wakasema kama alikufa kama vile na pressure ya damu. But in all this situation, the Lord Jesus Christ is with us. Lakini hata kama hayo yote yanatokea, Bwana wetu Yesu Kristo yu pamoja nasi. In Deuteronomy chapter 31 verse 8, God was telling Joshua, just go, I'm with you, ahead of you, because Moses said, I'm now 120 years old. I cannot come out and go in. Let somebody lead the people of Israel. Wakati Musa alikuwa kama anachoka katika umri wa miaka 120, Let someone lead
chose the people of this church today. Mungu akamchagua Yeshua katika kumbukumbu la Let Taurati someone lead us in 31 the aya walk of 8. God, Jesus Christ. Tunahitaji mtu mmoja ambaye atatuongoza So that we katika can walk with the Lord kazi ya Jesus Mungu Christ. ili kwamba tupate kutembea na Yesu Kristo. Even in difficult situations, Hata katika shida, even in death, hata katika mauti, there's only one person who ni can mtu go mmoja with you, ambaye anaweza kwenda na wewe mahali pote. the Lord Jesus Na Christ. ni Yesu Kristo. Even though in death, Hata katika mauti He walks with us. iko pamoja nasi. He goes with us. Anaendelea nasi kuwa pamoja nasi. In Galatians 6:9, Wagalatia 10 says, 6:9 nasema, do not worry anything. msiogope. Never worry. Msiogope. God is determined to continue walking with us. Kwa sababu Mungu kabisa amejitoa ili aendelee kutembea pamoja nasi. But we need to be in a bond of unity. Lakini sisi lazima tufungwe kwa umoja. We need to walk with the Lord Jesus Christ. Inabidi tutembee pamoja na Yesu Kristo. As I said, sometimes the work is become difficult. Sasa nimesema kuna wakati mwingine unakuta kazi inakuwa nguvu. But the moment we set our feet where Jesus set his feet, we can walk the walk of Jesus Christ. Lakini wakati unapotia mguu wako mahali ambapo Yesu aliweka mguu wake, lazima utembee na uendelee pamoja na Yesu. Are you ready to walk with the Lord Jesus Christ? Muko tayari kutembea na Yesu Are Kristo? we ready to remain in the bond of Jesus Christ? Tuko tayari kudumu katika upendo wa Yesu Kristo? Look at your life. Let me look at my life. Tazama maisha yako, nitazame pia maisha yako. Am I able to witness the Lord Jesus Christ to others? Niko tayari kushuhudia Yesu Kristo kwa wengine? Shall we be under his wing? Tutakuwa chini ya mabawa yake? How can you learn to trust the Lord Jesus Christ? Utajifunzaje kumwamini Yesu Kristo? How can you learn to walk with the Lord God Almighty? Utajifunzaje kutembea pamoja na Mungu mwenye uwezo? Think of your life today. Jaribu kufikiria kuhusu maisha yako leo. Let me think of my life today. Na mimi pia nifikirie kuhusu maisha Not yangu only leo. that we come to church, we praise the Lord, we worship the Lord, but let us think in inner heart in our life. Usijisikie tu tunakuja kanisani kuimba, kusifu na kuabudu, lakini tufikirie zaidi kuhusu maisha yetu. Is it our heart, our minds, our souls are together to bind in the bond of Jesus Christ? Akili zetu, mawazo yetu na vyote vyetu viko tayari kujifunga pamoja ili tupate kutembea na Yesu Kristo. You know, in 1992 when I was in Sudan, Katika mwaka wa every Christian has to have a cross. A 1992 small cross. Kila Even though you like, mtu if you like or you don't like, you kila have to need Mkristo to have a alikuwa cross. lazima awe na kamsalaba. And you cannot walk with 2-3 people on the roadside. Na hawezi tembea watu wawili watatu katika When you barabara. clear your head like mine, your brother here, then you'll be met by the guns. They will shoot you. Wakati uko unatembea ushakata nywele upara kama mimi. All the churches were surrounded by this tank surrounded the churches. Unakuta watu walikuwa wanakusanyika kanisani. But people stand firm. Lakini hata kama shida ilikuwa ngumu, They stand firm, still praise the Lord. walisimama na waliendelea kumwabudu They Mungu. worship God. Waliendelea kumsifu na They kuabudu Mungu. trusted in the Lord Jesus Christ that He will deliver us from this terror. Na hata kama yalikuwa magumu kwa waumini, waliamini Yesu ya kwamba atawatoa katika hizo hali. When we go home today, let us walk with the Lord Jesus Christ to our places. Tunapotoka mahali hapa kwenda nyumbani, acha twende pamoja na Kristo. Let us remember that God is with us. Acha tukumbuke kwamba Mungu yuko nasi. Even though in this terrible situation of coronavirus, Hata katika hiki kipindi kigumu cha the coronavirus, Lord Jesus Christ with us. Mungu ama Bwana Yesu Kristo yupo pamoja nasi. In certain situations like in Africa, I've seen in Uganda, people are killing themselves, they burn themselves because the situation is there. Unakuta kabisa nafasi kama vile nimeona Uganda, watu wako wanauana juu, unakuta kabisa hali sio rahisi. You have 5-6 children, you don't have money. Uko na watoto 5-6 na hauna pesa. Where are you going to get this to feed them? Utapata pesa ya kuwalisha watu. When you are not really strong believers. Na kama hauko muamini wa ndani wa ukweli kabisa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. I want to conclude with this. Nataka nimalizie na hii neno.
Philippians chapter 4 verse 13. Katika Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wa 13. Yeah. Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wa 13. I can do all things through Christ which strengthened me. Tunayaweza yote katika Kristo ambaye anatutia nguvu. Amen. We can do everything through the strength of Jesus Christ. Tunayaweza yote katika nguvu yeye atutiaye nguvu. Without Jesus Christ, we cannot do anything. Bila Yesu Kristo hakuna tunachoweza. You know, if Jesus Christ could have died and could not rise to life again, there will be no Christianity. Kama Yesu angelikufa bila kufufuka, kama leo hakuna Ukristo. But could not the Lord Jesus Christ die and rise again to life? Lakini kama alifariki na akafufuka tena, He conquered death. alishinda mauti. He conquered death. Alishinda mauti. He shed his blood on the cross because of our sins. Alimwaga damu yake msalabani That kwa blood ajili ya is dhambi cover zetu. us every time and then. Na hiyo damu yake ndio inatufunika When we kila believe in wakati. the Lord Jesus Christ, Tunapomwamini Yesu when we Kristo, trusted in Him, tunapoamini, when we walk with Him, tunapotembea naye, He will not leave us alone. hawezi akatuachilia. In Luke 4:17-19, Katika Luka 4:17 hadi when 19, Jesus walked into temple and He was given a throne, then He read us, He came for the blind to see, for oppressed to be released, for the captivity to come out from that captivity. wakati Yesu aliingia katika hekalu, alipopewa neno la kusema, alisema ya kwamba nimekuja ili kwamba waliofungwa wapate kufunguliwa, vipofu wapate kuona tena. He came so that we should get well again, Alikuja ili kwamba tupate kuwa to vizuri heal tena, the sick. kuwaponya wagonjwa. Are you ready for the Lord Jesus Christ? Uko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo? Amen. Are you ready to follow Him? Uko tayari kumfuata? Are you ready to walk with Him? Uko tayari Are you kutembea ready naye? to witness Him? Uko tayari kumshuhudia nje? Before we pray, Kabla ya kuomba, I'd like we sing this song. ningependa tuimbe huu mwimbo. But I would like to invite people, if you have something, if you want us to pray for you, we have pastors here, we can pray for you. If you don't feel well or there is something bad with you, you can come forward here so that we can pray together. Na nataka pia kualika watu, kama unajisikia kuna kitu ambacho hakiendeki ndani mwako, ama haujisikii vizuri, kuna mambo fulani unaona kabisa haiendeki, sogea mbele, tutakuombea. Kuna wachungaji hapa na watakuombea. Don't be ashamed that when you come in front, people will look at you, but the Lord Jesus Christ will be ashamed of you also. Unapomsikilia Bwana haya, yeye pia atakusikilia haya. Let us sing this song. Acha tuimbe huu wimbo. If there is anybody who can come in front here so that pastors here can pray for you. Tunaimba kama kuna yule anajisikia kuja na kuja ili kwamba wachungaji wapate. Let the power of the Lord come down. Amen. Let somebody lead us. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heavens come down. Let the Spirit of the Lord come down. Let the power of the Lord come down. Amen. Let the power of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heaven come down. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord come. Amen. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heaven come down. Let the Spirit of the Lord come down. I'd like to invite our pastors here, Ian, Moshood, Pastor Denny, you come. Sogeleeni hapa, Pastor Ian, Pastor Masudi, Pastor Dennis.
so that we can pray together. ili kwamba tuombe pamoja. No, it's okay. It's okay. But you can just begin. Let us all our hands together up then and pray for our sisters here. Acha tunyoshe mikono yetu juu tuwaombee dada zetu. It's okay. Let us pray. God, our loving Father, we thank you so much for this day. We thank you for our sisters here, Lord God Almighty. They have problems, Father, we commit them before you, Lord Jesus. You are the healer. You are the doctor of doctors. You are everything, Father. We commit them before you. We set them before you, Lord God Almighty. That your hands which cannot see may heal them, Father. That your hands which cannot see may be with them, Father. May touch them, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus, that we commit them before you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you that they commit themselves before you. Be with them, Father. Hide them, Father. Heal them, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. There's no one like you. No one like you. The doctor can fail, but you never fail. You never fail, Lord God Almighty. Give them power. Give them the spirit. Give them the hope that they will be okay. In whatever they are going through, you do not know, Father. In whatever they are going through, we do not know it, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus, that we bless you, Father. In the mighty name of Jesus, that we bless you, Lord Jesus. Walk with these people. Walk with them. Guide them. Bless them. Thank you, Lord Jesus. Bless them, Father. Heal them, Father. Be with them, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, God. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Pastor Monsieur.